leo nimepanga ama ninapangilia mambo mengine ya kuzungumza ndani ya Yego TV Kenya. Mkiona mandugu zangu wa wawili kwa hapa wanatulia tulia tu. So tunaweza kusema kama hao watu wawili ni bibi na bwana. Na leo tunataka kuongelea kuhusu ndoa. Maana ndoa ni nini? Hebu tunataka kuelewa kwanza mwafahamu majina yao ifatazo. Mambo vipi? Poa sana dali. Hebu utueleze kwanza kwa majina unaitwa nani? Jina naitwa Nicholas Okili. So ndugu yangu leo unajua kuna mengi sana unataka kutuongelea kuhusu ndoa. Uko tayari? Kabisa. Leo unasema leo ni kuamua kuambia watu ukweli. Watu wangu tunaendelea kuongea na dada yangu mwingine hapa vipindi fatazo ndani ya vipindi vya ndoa. Tunachokuongea na dada yangu mambo vipi? Mambo poa. Habari yako? Nzuri. Hebu unaweza kutueleza kwa majina unaitwa nani kwanza? Naitwa Jacqueline. So dadangu Jacqueline, leo najua kuna mpangilio mengi zaidi tunataka kuzungumuza kuhusu vipindi vya ndoa. Na naelewa kama leo kuna mengi zaidi unataka kutueleza kuhusu ndoa. Samani ya mwanamke kwa ndoa na mwanamke atatueleza samani ya mwanaume kwa ndoa ni nini? Si hivyo? Ndio. Okay. So tunaendelea kufanya vipindi vyetu ifatazo ndani ya vipindi ya leo ya vipindi vyenye wachumba ama wale wamesha kuwa tayari kwenye ndoa, wale wana experience kuhusu ndoa. So tunaweza kuanza kwa mwanaume. Juu wanasema kila mara mwanaume ndio kichwa. Mwanaume ndio kichwa. Tunaweza kuanza na ndugu yangu hapa upande lingine. So ndugu yangu, tunataka kwanza tuelewe, umeoa, ulioa mke wako mwaka gani na mumeishi na mke wako miaka mingapi? Nilioa mke wangu miaka wa 2014. Okay. Kwanzia hapo sahi niko na watoto tatu. So huyo mke wako ulioa ni huyu mwenye uko naye hapa ama vipi? Ndio huyu hapa. Okay. So tunataka hebu tueleze, tunatafika upindi sasa tunaongea mambo yenyewe kwa speed, mambo yenyewe ina mengi ya kuzungumuza, unaona? Na kuna watu uko hapa wanataka kusikia nini unataka kuambia watu kwa muda kama huyu. Hebu tueleze kwanza hatua uliingia kwenye upande ya kuchumbia mwanamke wako, kuliendaje? Kwa upa pande ba ya kuchumbia. Kuchumbia. Hiyo maana ya kuchumbia ni kutongoza. Kutongoza. Kwanza kabisa kutongoza bana. Unajua kutongoza mama? Unajua unaanza kuharibu vitu. Watu wangu, moja kwa moja tunaendelea kuuliza vipindi vyetu vyenye vifatazo kwenye vipindi vyetu vya ndoa na kujua kwanza changamoto ya ndoa ni vipi. Ndugu yangu alianza vipi kukatia mwanamke ili mwenyewe mwingize box mwanamke kweli ajisikie kweli mimi ndio nina mwanaume. Ama tunaweza kuanza na kina dada hapo atueleze, dadangu ni je mume wake alianza mkatia ama alikuwa anatongozewa na wanaume wangapi ili amkubali kwanza. Tunaanza na dadangu kwanza kidogo hapo. Dadangu unaweza kutueleza kwanza? Mimi yes. Nilianza kuchumbiwa 2014 na nikakaa 1 year. 2015 ndio tukaoana. Tukaanza kuzaa mtoto wa kwanza 2016. Kabla kuzaa uliingia box yake aje? Alikukatia mara ngapi juu umkubali? Alinikatia kama mara 4 hivi ndio nikumkubali. Na kabla yeye alikuwa akikutongoza, kulikuwa na mwingine wanakukatia ama vipi? Yes, kwa sababu kulikuwa na marafiki. Lakini sasa utachoose ni nani atakuwa hapo katikati. Na hebu tueleze sasa kwa upande hulu, upande hiyo tu ulikuwa unaangalia unasema kweli huyu ni mwanaume, kwa nini ulikubali yeye ukaacha wengine? Niliangalia ukamilifu wake, si muongo, akoaje kwa kimapato, kimaisha. Na nikaweza kuona tabia. Tabia ndio ilinifutia. Na upande sasa dada yangu atuliona tabia imekufutia, ukasikia kweli unafilisika ama vipi? Nikasikia wito sasa ya kuoleka. Ndio sasa tukaandana, akaenda nyumbani, kakutana na wazazi na tukakuja kuishi sasa kimaisha.
Ebu tueleze kulienda vipi? Tulikaa hapa Nairobi miaka kama 4-5 hapo. Tumeishi sasa, tumeanza kuzaa hata mtoto wa kwanza. Halafu sasa akaenda nyumbani kukutana na wazazi. Na sasa wakaitikia tukakuja tukaishi sasa. Mm. Na so ndugu yangu tunataka kuulize kwanza ndugu yangu wewe mwenye kwa bwana yako hapa yeye ni atueleze kulienda vipi juu kina dada kukubali. Mm. Dada mwenyewe nilimuona. Mm. Alinifurahisha macho, nikasema huyu dada nitamuuliza mambo mawili ama matatu hivi. Mm. Ili akielewa tutakaa naye pamoja. Mm. Mara hivyo nilichungulia kidogo nikamuita mali. Sasa nikamuuliza hizo mambo machache machache madogo. Mm. Tukaelewana. Mm-hmm. Haya, tukaelewana. Tukadeitiana. Akakuja kwa nyumba. Hapo hivyo tukakaa tukaketi. Na kabla kwanza kuketi na ukwemu, yani changamuka baba. Mwanamke mke wako kama vile hajakupigia kahawa leo, hajakuandalia. Uliandalia mume wako kahawa leo kweli? Nimemuandalia vizuri sana. Mbona tunaona changamuke kabisa? Sasa hapo. Bro, tuambie ni nini, kwa nini uchangamuke unakuwa kama ama vipi? Niko tu sawa. Okay. Yeah. So utueleze sasa hapo kina dada Gisa aliongea yeye alikuwa na wanaume wengine, wanaume wengine akimtongoza ili kabla wewe uingie. Hebu wewe ulikuwa na wanawake wangapi ukikatia hiyo hatua? Kabla yeye. Mm. Mimi nilikuwa na wawili. Na venye hawa wili hawakuwa wanipeleka vizuri, walikuwa na mambo mengine ya kunikula pesa. Mm. Mara hiyo nikasema hapana. Nikaongea na dada mwenye amenikubali. Mm. Ndio huyo tuko naye hapa. Okay. Na hebu sasa tunaingia kwenye harakati sasa ya kuelewa, ya kujua vipindi kama hizi, ya kujua sasa hatua nyinyi muliingia kwenye ndoa. Hebu dadangu tunaingia hapo, tueleze kwanza wewe kina dada. Juu wanasema wanaume kila mara ndio tunapatiaga neno, lakini kwenye vipindi vya leo tunasema kina dada mwanamke naye ni kichwa cha nyumba, si hivyo? So hatua ulifanya ndoa, hebu tueleze raha yenu ilikuwa ilienda vipi na hapi na sehemu gani mlianza kupata changamoto. Changamoto kwa ndoa iko. Mm. Changamoto ya kwanza ni kukosa kuaminiana kwa ndoa. Mm-hmm. Na huwa kuna vitu mingi zenye ziko kwa ndoa. Mm. Ukiwa kwa ndoa unafaa kuwa ni mtu umekaa stable. Mm-hmm. Usipokaa stable itayumba yumba. Mm. Mm. Na kama kuwa stable kisi unavyozungumza, tunauliza sasa juu mkuanza ndoa changamoto ya jahanza. So tunataka tujue mulikula raha vipi na ni wapi mulianza kupata changamoto. Wakati wa raha ni wakati kama watoto wajepatikana. Mm. Lakini wakati watoto wamepatikana, ujue mtoto akikuja kukua wa miezi, wa mwaka, wa miaka, aende shule, sasa school fees, kila kitu itakuwa hapo. Mm. Sasa hakuna raha ya ndoa wakati huko kwa kulipa ma school fees. Mm. Lazima mkue na changamoto ya kutafuta hapa na pale. Mm. Mm. Na hapo sasa dadangu kidogo tu. So hapo sasa ilifika hatua mkipata changamoto kama hizo. Dada sasa hapo ndugu yako hatua mlipata mtoto wa kwanza. Hebu tueleze kuli happen vipi? Wakati tulipata mtoto wa kwanza tulikuwa tu vizuri. Mm. Tukakaa mtoto akaelekea mwaka mbili, mwaka tatu akaenda shule. Wakati alianza shule, school fees, manyumba za Nairobi ni za kurendisha, lazima mulipe. Sasa hakuna raha, ukipata pesa unagawana venye inatakikana. Mm. Mm. Na sasa ndugu yangu, hebu tueleze sasa wewe, atua ulifanya kitu ya kwanza ilisababisha mke wako kukubali sana, na kwa kweli mpaka kwa muda kama hii anakukubali, ni nini? Mm. Kwanza kabisa nilikuwa nimejipanga. Mm. Unajua kwa ndoa kabla hujajipanga wezi endelea. Mm. Mm. Nilijipanga kama na pesa hivi. Unajua kwa ndoa kwa mfuko iko na kitu. Mm. Mambo yote itakuwa shwari na itakuwa mzuri. Mm-hmm. Na kujipanga ni kusema je, kama mwanaume tueleze kwa muda tunakuuliza. Wewe ni mwanaume baba wa kichwa, inabidi ukue na neno nzuri. Hebu tueleze ulianza kujipanga vipi na kweli kabisa watu waelewe ndio nyinyi mlijipanga kitu ya muhimu zaidi. Kwanza kabisa niliandaa nyumba. Mm. Kanunua vitu za nyumba. Mm. Sasa
hapo ndio nilikuwa nimeona nimeshajipanga. So ikasababisha sasa mwanamke akubali ama vipi? Hivyo ndio maana alinikubali, lakini kuna mambo zingine kwa moyo pia nilimuelezea kidogo kidogo. Ndio maana akakubali. Sasa kama kina dada hapo, tueleze, ulifuata hiyo mambo yake ama kuna kitu kingine ulimkubalia wewe? Chenye nilifanya ni kumkubali ni uaminifu yake. Yani uaminifu. Ebu sasa utueleze sasa hapo, utueleze ni nini nyinyi wanawake mnakataa. Unaona? Yani ukiingia kwa ndoa unaambia mume wako siri, yani gisi hupo, tabia zako, na yeye akueleze zake na muelewane, kulienda vipi? Ukiingia kwa ndoa unafaa kuaminiana, ueleze vitu ambavyo hautaki na huyu aeleze zake. Sasa muweke pamoja, mchague yenye ni mzuri, muondoe ile yenye ni mbaya. Kitu ya kwanza ni kama tuseme kama pesa. Kuna wanaume ambao wakiuliza maneno ya pesa, anaenda nje, anafungua koti huko nje, hataki kukuonyesha yuko na pesa ngapi. Na atua wewe ukiona unasema nini sasa? Atua yenye naona kwa ndoa, uwe mwaminifu kwa ndoa. Muaminiane na bibi yako jinsi venye ulimupenda na venye mulianza mkapenda. Na bwana mkubwa, kama gisi mwanamke wako anavyosema katika mulifanya ndoa naye, ebu utueleze unafanyanga nini ili mke wako msiachane, masharti mulipeana nyinyi wawili mkaelewana, ungali natimiza hivyo ama vipi? Na mkaweza, kwanza tunaelewana kwa nyumba, tunalewa kila kitu tunafanya pamoja. Nikienda kazi nikarudi, pesa yenye nimepata namwambia nilienda kazi fulani nikapata pesa fulani, hivyo ndio tulikuwa huko kwa kazi fulani. Nimekuuliza swali lingine, ebu tueleze ni atua, yani masha, yani kusema kama mwanaume, ebu tueleze kichwa, kuwa kichwa kia nyumba, ni vitu gani naonesha kama huu ni mwanaume wa nyumba? Kwanza kabisa ni kuangalia familia. Kuangalia familia, kuwekea majukumu yao kabisa, wawe na kila kitu kwa nyumba. Kama hivyo tu. Yani hiyo njoo kwa kichwa cha nyumba baba. Yaani kama nyumbani kwako hivi ndio mnaishi na mke wako, kumwandalia chakula nini, hiyo tu. Hebu tueleze. Yaani mume wako yeye ni kukuandalia chakula na kulea watoto, hiyo ndio kichwa cha nyumba. Mwanaume ndio akue kichwa cha nyumba. Ni kutimiza hadhi ya mwanamke. Sasa ni je, mwanamke wako aanze kufunza vitu, wewe auelewe hizo vitu? Ni ama yeye ndio amekuoa ama nani anaoa mwingine kati yenu? Ni mimi ndio nimemuoa. Sasa kwa nini mwanamke anakuzidi ma vitu za mingi, wewe mwanaume unashindwa? Hebu tueleze. Manake kuna zingine ni si rahisi kusema hapa. Kwa nini? Rahisi gani? Shida yenye iko ni kitu gani? Ndoa kwa mafunzo, tunakuuliza mafunzo, watu wanaokutazama kwa saizi, vipengele vyote kwenye mahali zipo. Unaona? Wanataka kuelewa ndugu wawili wanatueleza nini. Njoo hiyo. Sawa. Kwanza sio vizuri kueleza vitu zote za nyumba kwa baba. Wewe unachanganya wa mashabiki mali upo. Unanifuata? Hawajakwambia onyesha kitendo kia ndoa. Hicho ndio kitu kibaya, unaona? Na sijui kama unaonaga vipindi vya mandoa sana, unaona? Na watu wanaongea ukweli. Sasa wewe ni muoga. Sijui ni nini mke wako anaenda kusaidia. Utueleze wewe mama. Hebu tueleze, unaona mume wako yeye kabisa ni muoga sana. Anaogopa, anafikiria afika kwa nyumba utamchapa ama vipi? Mume wangu ni muoga. Mume wangu ni mtu ambaye amenyamaza. Hii maneno ya kuongea ana sana. Sasa msimchukulia ati amenini. Ako sawa. Kweli? Ndio, ako sawa. Hapana, mbona umecheka ukasema hapana? Ako sawa. So upande sasa, hebu sasa tunaingia upande lingine lenye tunataka kuelewa, na ni nini nasababisha mke na mume waachane?
Unaona ni changamoto gani na kwa imetokeleza hapo kuona mke anaambia mume wake mimi sikutaki na sitaki kuona hata siku moja. Na kuna wakati hata mwanaume naye anaweza kuambia mke wake mimi sitaki tena wewe. Kuna kitu ni nini inakuwa imetokelea ina happen. Kitu ambayo inafanya mtu muachane ni mwanamke jisiongelee upande wako. Kwa mwanamke. Tuseme bwana yako ako na mpango wa kando. Na hajawahi kukuambia lakini bahati mbaya tuseme simu ikapigwa ukachukua simu ukaongea ukasikia ule mwanamke anamwambia bebu uko wapi ukikuja kumuelezea bwana yako ulikuwa unatafutwa na bebu wako vita inaanzia hapo mnaanza kupigana mnaanza kufugusana hapo ndio sasa uaminifu inaisha na mnaanza kubomoa boma na nivo. Na inasababisha useme kama sitaki hata kurudi nyumbani, sitaki hata kukuona. Hivo? Inasababisha mnaanza chapana mpaka mnakatana, wengi wao wamekufa juu ya mandoa. Na ebu sasa kama mnaona kitu inakuwa imekosana, ni juu ya simu ama kuna kitu kingine mtu wangu? Ebu tueleze. Inaweza kuwa ni mambo mingi ya nyumba hata ya boma tu. So hiyo sasa unajua kwa kwenye vipindi vinataka watu waelewe ni nije tunaweza kujirekebisha. Unaona? Ili tujenge ndoa zetu zibaki forever. Unaelewa? Sasa hizo changamoto ndio tunataka utueleze tujui. Changamoto ambayo inaweza rekebisha tena boma ikue vizuri au ndoa ikue vizuri ni kukosa kuchukua kama vitu kama simu. Kuchukua, yani mkue watu wenye tuseme wa Kristo, munaenda kanisa, munapewa advice hata na pastor, au munapewa advice hata na guiding and counseling. Hiyo ndio itaisafanya kukaa, familia ikae, wakae salama. Okay. Na so ndugu yangu na wewe utueleze sasa hapo, ni nini naweza kusababisha uachane na mke wako, wewe kuanza upande yako kama mwanaume? Kwanza kabisa, mapenzi ya mke kwangu naweza fanya nimchukue kabisa. Sipo nipenda nitakuwa nimemchukia. Ya pili ni uaminifu. Asipokuwa mwaminifu kwamba kwangu nitamchukia sana. Tena mambo ingine ni kunigombanisha kila saa. Hiyo pia naweza fanya mwanamke anichukue. Baba, tunataka uongee kama mwanaume, unaona? Ya ukiwa mwanaume hapana kuongea kama unaona unaongea na samahani sana nimeongea mbele ya mke wako hivyo. Ukiwa mwanaume inabidi ukue kweli na maneno mengi sana ya kuongea. Ukiangalia mke wako ana story mingi na zile stories zinaingia watu, unaona? Tunataka utuelezwe tupenyee. Ni nini inasababisha wanawake mume na mke wameachana? Unaona? Ili useme mimi sitaki kuona huyu mwanamke hata kamwe. Unaelewa vizuri kwa nyumba. Hiyo ndio tunataka utueleze. Saa kwanza kabisa kenye naharibu ndoa ni mpango wa kando. Naweza fanya mke awachane na mume wake kwa ndoa. Jukumu lingine ya mwanamume kusipo fanya bidii kwa ndoa utawacha mwanamke wako. Okay, tunazungumuza hapo, tunamuelewa tu amesema yeye inabidi uachane na mke wako ama mwanamke akuache. Inabidi mwenyewe uache mpango wa kando, sivyo? Ama mwanaume awe na utaratibu wake ili mke wake asimtoke ama mke asitoke mume wake, sivyo? Na so dada yangu tunaingia upande lingine tueleze sasa kwa muda hili. Tunapatia dakika 3 ya kutueleza vyenye unaona hapa hinje. Na shauri naweza kupea watu. Tunapatia dakika 3 ya kuzungumuza. Shauri yenye naweza pea wasichana rika kaa yangu au wa mama ni kuwa mwaminifu kwa ndoa yako. Na tena ukue mtu strong kwa ndoa yako. Angalia mbele, wacha kuangalia, usiyumbe yumbe. Kaa strong na bwana yako na bibi yako. Ukae kwa ndoa vizuri na uamini Mungu zaidi.
Zaidi ya yote ni Mungu ndio utaamini. Juu Mungu atakuelekeza kwenye utapeleka ndoa yako. Ndoa ya sahi ni ndoa ambayo inayumba yumba. Ndoa ambayo sana unasikia vifo vimepatikana, watu wanakatana. Watu wana unapata mtu amenyongwa, amekufa, wamemchoma. Venye tunasikia visasa kwa kwa rununu au maredio, ni hivyo ndio itabidi tuweke Mungu mbele kwa ndoa zetu. Ndio tuweze tufaulu. Na hapo nje sasa wale watu upande ukiona wale wa mama wako hivyo, wewe unafeel vipi? Mimi na feel vibaya sana kuona wa mama wakisumbuka na ndoa. Na ndoa ya kama Afrika, ndoa inafaa kuwa ni ndoa strong. Samani tulikuwa tunaona wazazi wetu wanaoleka na wanafumilia, lakini itabidi sasa hii Kenya kwa wakati wa hii kama Kenya yetu hatuwezi fumilia. Juu ukiona mtu akikukimbiza na panga, wengine wanaambiwa wafumilie, wanakutwa wamekatwa wamekufa. Makesi siko hapa na pale na ijawahi isha. Sasa ukiona ndoa imekuwa kali sana, toka uende. Okay, watu wangu wa Yego, 2-3 kwa 3, dada yangu anatueleza mengi zaidi kusema. Ya, ukiwa mwanamke inabidi uwe mwanamke taratibu wa ili usimamishe ndoa yako iwe bora. Na tukiingiliza upande lingine kusikiliza vipindi vyetu vyenye ndani ya harakati kuhusu ndoa, na uko 3 kwa 3 kitaka kutumia ujumbe tu, ndani ya ujumbe tu hapo napta ili tuende kusikia mambo yako 2 kwa 3. Na tunataka kusikiliza mumeoe sasa atueleze ama apeane shauri yake hapa nje, watu wasikie mambo vipi ama vipengele vipi. Sasa naweza ambia wanaume wenzangu wajiangalie, wajiadhari sana juu mambo mengi naletwa na kuangalia masimu, ili walete mambo mengi mabaya kwa akili ya watu. Habari ndio hiyo. Ha, so ndugu yangu mnamsikiliza mengi sana na tunamuelewa tu, but hapo tunasonga kusonga na tunaona kama huyu mama Jackie, si unacheka bwana? Kwa nini unacheka? Hebu tueleze. Kwa nini unacheka? Hebu tueleze kwa nini? Sasa mimi nimecheka juu unasema huyu mama amefanya nini? Ah, inawezekana bwana uliekea bwanako ka kitu ndani. Naona bwanako yeye asikuwa naongea mengi. Unajua watu wawili waese patana kwa nyumba wakiwa wamenyamaza. Lazima kukue na mmoja mwenye anawaka kwa nyumba. Sasa bwanako yeye anapewa kipawa ya kunyamaza. Sasa huyo ukimwambia enda huko anaenda ama vipi? Kabisa. Unamshituanga sometime. Lazima achangamuke. Lazima. Bro, unakubali hiyo? Habari ndio hiyo. Yaani akikwambia wewe pita kunaenda huko. Tunaenda tu pamoja. Akikwambia wewe chukua hiyo unaenda? Anachukua kabisa. Thank you.